maisha yako. Kutengeneza maisha ni kumwamini Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Tengeneza maisha. Bwana Yesu yuaja. Mwana asema hivi, tazama nimo mlangoni, nimo mlangoni nabisha, nabisha nifungulie, ili ningie kwako, ili nikule nawe, tengeneza maisha. Sikia neno la Mungu lasema, kuko nje kuna mbwa, wachawi na wazinzi, wawaji pia wako na wabuduo sanamu, waongo na waoga. Tengeneza maisha. Mwamini Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Nataka tupae juu kama tai. Neno la Mungu lasema mngojeao Bwana watapaa. Utapata nguvu mpya na watapaa kama tai.